Ama kweli mtakacha uvunguni, sharti ya iname. Hivyo basi, msemo huu unatupeleka kuangazia maisha ya mwanariadha chipukizi wa mbio ndefu aliyejisimamia mwenyewe katika kufanya mazoezi mpaka kufikia malengo yake. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika makala hii upate kujua mengi zaidi kuhusu yeye. Mimi naitwa Zahara Abdullah. Naitwa Gabriel Gay, ni mkimbiaji wa mbio ndefu Tanzania. Nawasihi wa Tanzania wafuatilie kwa ukaribu Run Tanzania Initiatives pamoja na Nyika Times kwa masuala ya kimichezo na utalii. Kwa jina langu naitwa Wilbrod Nasor. Mimi ni mzaliwa wa Karatu. Nimekuja kwa Arusha takribani miaka 8 sasa niko hapa Arusha. Nilisoma shule ya msingi Mchangani. Kibaji changu cha riadha kilianza sina muda mrefu sasa na miaka kama 3. Shuleni nilikuwa nafanya michezo hiyo ya riadha, lakini sana sana michezo hiyo ya riadha ikaja ikakolea ama nikatokea kupenda sana ukubwani nikiwa na miaka 22. Kulikuwa kuna mashindano na shiriki na tulikuwa tunashindana baina ya shule na shule, na nilikuwa nafanya, yani nilikuwa sijachukulia sana vile kama sasa hivi ninavyochukulia, lakini nilikuwa nafanya kawaida. Baada ya kumaliza shule ya msingi nikatoka hapo Karatu nikaja Arusha. Nilipofika Arusha nikaendelea na maisha ya kawaida, na nilipokuta huku wenzangu wengi ambao wanafanya riadha na michezo mbalimbali, nikaendelea kuungana na wao marafiki. Basi ikatokea hicho kitu kikaibuka ndani yangu tena kwamba napenda mchezo wa riadha. Mazoezi nilikuwa nafanya mwenyewe. Kikubwa nilikuwa nafuatilia wakimbiaji maarufu jinsi wanafanya mazoezi yao, alafu nilikuwa nafanya mwenyewe. Ningependa, ila nilikuwa nikibanwa kwa sababu nilikuwa nafanya mchezo ama mchezo mashindano ya riadha, lakini pia nilikuwa nafanya shughuli zingine mbalimbali kukidhi mahitaji yangu ya maisha. Na mashindano yangu ya kwanza yalikuwa mashindano ya Kilimanjaro Marathon. Na nilikuwa kweli kwa jumla sina mazoefu yoyote, uzoefu wote wa mashindano yoyote yale ya mbio. Na nikaingia katika kilomita 42 na ni mara yangu ya kwanza. Kusema kweli nilikuwa sijui umbali gani wa kilomita ambazo zinahitajika kukimbia kilomita 42. Na nikaingia katika haya mashindano, nikaendelea na haya mashindano, lakini sikufanya vizuri kivile kwa sababu ni mara yangu ya kwanza na sikuwa na uzoefu. Nilichofanya, nilikaa karibu na wakimbiaji ambao ni wazoefu kama ambao sasa wako kama mimi, na nikajaribu kuwa kama wao na nikafuata jinsi wao wanafanya, na nikajaribu kudadisi zaidi namna gani nifanye ili niwe kama wao, na hivyo tukaendelea polepole mpaka hapa nilipo sasa. Mashindano yaliyofuata nilikimbia West Kili, ilikuwa mwaka juzi, na niliingia wa kwanza kilomita 42. Na tulianza wote pamoja na kilomita 21, lakini sisi tulifanya kwa sababu mzunguko ule ulikuwa ni wote uko sawa unaofanana. Kwa hiyo nikafanya mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, alafu ndio itimie kilomita 42. Na nilifanya yote vizuri, nikamaliza muda mzuri pia. Nilijisikia furaha na ni mwanzo wangu pia wa kujipa moyo zaidi, na nikasema naweza. Kwa kweli nilikuwa najua ni mbio ndefu, lakini nilikuwa sijui iko namna gani. Nafikiri pia ni kwa sababu sponsor wangu walinilipia mbio hiyo,
pia wakafanya kila kitu kuhusu hiyo mbio. Na niliulizwa utaweza, nikasema ndio nitaweza kwa sababu nilikuwa najiamini nitaweza, na kweli nikajaribu. Kwa sasa naona ni sawa kwa sababu nimefanya mbio ndefu kwa kiasi kama mara mbili sasa tatu. Kwa hiyo naona sio mbaya, nitafanya, lakini zaidi napendelea mbio fupi na hata ndefu pia. Mashindano yaliyofuata, nilifanya mashindano mbalimbali kama Lake Duluti, nilifanya mashindano kama Clock Tower Marathon, nilifanya pia Night Running msimu uliopita, Night Running msimu huu. Nilifanya marathon pia hapo hapo West Kili, pia nilirudi nikafanya tena ya msitu, nikaendelea zaidi.